Je, unajua kwamba unaweza kupika chakula kigumu kama makande na chakula cha kawaida kama nyama na mboga kwa muda mfupi, umeme kidogo na gharama nafuu? Ebu angalia jiko la umeme lenye pressure la Sescom linavyoweza kufanya kazi hiyo. Karibu. Jiko hili linapika vyakula mbalimbali vya Kitanzania kwa muda mfupi likitumia umeme kidogo na gharama kidogo sana. Pia ni safi, halina moshi. Unaweza kulitumia ukiwa mahali popote ndani ya nyumba na chakula chako kinakuwa kitamu na chenye ladha nzuri. Unakipata chakula chote kwa sababu halitengenezi ukoko. Chakula kigumu kama kande, utatumia umeme wa unit 0.6 ambayo ni sawa na shilingi 200. Jiko hili ni rafiki wa mazingira, pia linaokoa misitu yetu.